Ukiingia kazi, your first 100 days lazima ujenge kambi ya jeshi hapa Kisumu. Mombasa kuna kambi ya jeshi, Nakuru kuna kambi ya jeshi, na vijana wa Kondele wote, Manyata wote lazima wapate kazi. Na kama itafika hiyo tarehe 9 mwezi wa 8, baba akiapishwa inchi mzima lazima isikie, kwa sababu utaapishwa Nairobi na Kisumu pia tunaapisha.